Wasichana wenye tunadetwa baba, nataka kukuambia kitu. Ukichagua mbaba, chagua mtu mwenye hata unaweza tembea naye, like utakuwa proud. Si tu kuokota mtu juu umesikia watu wako na wababa, unaenda unachukua mtu, alafu ukiingia naye kwa hoteli unataka nikaa, unataka kutoka. Nimetoka huko kukula, niko na msichana mwingine. Amekuja na mtu wake, alafu hataki ku, ni kama nogo, hataki kuonekana na huyo mtu. Sasa namwangalia na shangazi, nini mbaya? Haujazoea hii maneno. Chukua mtu mwenye naweza tembea kwa watu. Renti nafaa kulipa, my friend, lazima italipa. Wow, wacha nikuambie, I'm giving you an honest advice. If you're picking someone, pick someone that you are proud of. Don't just impose yourself to people because you heard that mtu lazima akuwe na mbaba, so pia wewe una lazima ukuwe na mbaba. No, don't do that. Don't walk into a place and you can't even walk with him comfortably. Yo, what team be this?